Hii ni kama ndoto. Unavoyota, uamini ndivyo utakapotokea. Na katika maisha ya mwanadamu ana nani? Baza gaza kama nataka mimi tu. Basi sawa. Naona mapenzi yanakuvuruga sana sasa hivi. Ah, useme hivyo Sandra. Haya ni mambo ya kawaida tu. Unaona tulichokwambia? Ikiwemo giza na mwangaza. Tulia. Tulia. Babu, haba juni hebu tulia mwanangu. Kaa chini, kaa chini. Wewe mimi njoo unanyosha kidole mimi unaniambia mpumbavu. Ah, sasa mimi ndo chaka chaka. Sio unaona na chaka chaka ni kama chekecheo. Ninachakaza mtaa mzima. Mimi unichekechi labda. Na mwangaza ni mfano wa nuru inayoangaza katika maisha ya mwanadamu. Sante baby. Yeah. Na mwangaza huo ni wenye kumaanisha ukweli na uwazi. Wenye kupatikana kwa shida mithili ya Rubi. Mapenzi yananiumiza jamani. Ulionifanya kwa mwanangu. Ipo siku na wewe litakufika. Kama sio sasa, hata katika uzao wako. Nashukuru sana. Wewe ni Rubi. Ni kweli.